Angalizwa tukufu ikao sina mazoea yoka kesina ni harma e journal le matin de Comore tosa assalamu djian question direct on dit harma ye funduk. Le retage, yani l'hôtel de retage, il y retagiri se wakati, riachiri se wakazwa komuru, usu, ala ziru ika wongi lo jumo urema kabisa, yensi ya komuru, nani le su ala, lainu wa Faransa wa Irumia uhula LGBT, Kaohu nous gardons pas le problème de l'homosexualité. Le sarambavi. Karamba sarambavi, yavo wanruashe mwanruashe. Nanu wanruaume mwanruaume. Zibara, yangala, natena yangala. Les asababi chez Masiwia Leo. L'intervenir au harmon le matin des Comores. Harmazile na jazinu da wikao yangala. Izunauna harma ya habari za Comore. Abasa, mwikao ngu deyo fundi, Said Mohamed Jibril, kuhusu emasarambavi. Gazi sikitishao, nizunga zi, gazi hozao wa Comore. Ika wanga roka ya wengi harmu wangu wangu au harmu enzi ya inu shamungujo wa swamihi mungujo wa hifadhi mungujo wa towa harmu ze tobiambi zinu ika o do walonizo wangu wanda wanu garjo ze tobiaza hao garjo ka wanu dekina kama nukiti ya usiri. Karibu kwa madina, harma, yijerki, ikaongo harma zile za sosio, ikao yehutba yara isimzamani, yehutba yara isimzamani wa hinti ya Senegal, Abdullahi Wat, yaito wa zentuzimu, gio wakati yoka. Si watangazaji wa hiyonsi rilile rishemeze rionesi wakati haki si unrutari falewa inu ya ukaya gabo wanawakomu ruenji walo Senegal kwa tuwa jiri si wanyumba iho Senegal wanuwa na wahundrapaki waida Senegal wende wafanye emisomo yao Senegal. Wanawanu wende wafanye emisomo yao Senegal. Leweinu wakazi wa Senegal kwa chukubali wajiri so wanawanu nyumba Senegal. Haka? Ye problem ye masaramba ye kikomoru. Karjomba masaramba. Iliyo jumu utambaye nduka ngani harumaze rezo sosio Facebook. Itongeza lewe inu haina mdudo harumansi itotile Comore. Ngukalifia uka haina mnashoni mkomori. Usadamba. Na ekale uri mdu tarifa. Hamanda inu si wastaharabu. Sufanya hazi. Dasina mashababi hamanda si. Walo harumima kumanyo. Yonzi ya loo harmwele bara la Afrika warijuza izo ikawdo zifikiri wawo warijuza wakati unu ni mambiyao ni vanu banda mingu ni mwawo ya rongua harmwaye habari za Comore kawo ngu rongua hata mpaka daba hawa nuzaba wengi hiyo ngu rongua ikawo mingu ni mwawo vanu kapati za ulo siri wanu vanu ya minga minaze proevu na nyama nyama. Sha narji harmo mnufu numuswanifu wahe eza sababi sharongo wakati unu. Wakati unu, ikale o riwone sa wakalwe matede Comore.
garlani o shaitan dua shahi masaramba watulo harmazi rezo sosio yani Facebook watyo misindano gabo wazinao barisi karso do fumbo mazina akanga roko wazet no waruma gabo teo misindano gabo teo magrotalo gabo walona hata mabele gabo kawanaume walo wanawashe gabo kawanawashe walo wanaume gabo malesi bien ye ki faransa mdumshe na mdumshe zinzonti pia ngazimenyao yinti hatu ikaleo gabo mboka ya ekamor et réseaux sociaux il faille ainsi à car nous kubali ou kaiko et réseaux sociaux il faille comme moi et réseaux sociaux il y a du mot ranganya il y a du mot foufou ainsi à si mon essai n'y a aucun et raïsim zaman ouais sénégal ou lio abdillahi wad baba wa karim wad zentuzinu harongoa haunisauka wanrutao Eka waja Senegali, karno kubali. Enga mjua wanruwao. Hafungu inti ya Côte d'Ivoire. Wanu walo wanruwao. Wenji. Wanruume wanruwashe. Wanruume waka wanruwaume walo wanruwashe. Wanruwashe waka wanruwaume walo wanruwaume. Wanruwaume watu jirinda wanruwashe. Ranzilo titini ya tale weinu. Watu kubali ubadidi. Basi ile kalima lulu Abdillahi wadia lamba. Lirende hashiba. Okale woyinu banuruzaba harmenti ya Senegal ntuvumbwa ntimbili ntinda runde za sasa ni kontakte sha Senegal le woyinu wahare wajiri sami wenji wa wana zioni wa Komoro zenu bazahao hatafsiri ya uka izu waona harmazi rezo sosio ngaziranganyao gazimenyao le picha la enti ya Komoro masarambavi walo jumo publie wa wanu efotin churi ya masarambavi wa oo Yombali. Shadu wandu wa piblieo ima sarambavi. Wajoyo kaya ya. Harumwaze Facebook uzinu ya Marekani. Hakanti mbaanti. Gurangaliyo. Wanu. Hina ndo kurufanya harumwaze rezo sosio zinu. Wanu ba inge kwa tuelewaze luha. Sha. Garangali wao. Garwone hao. Unuko mori. Gabu watawanzeo ze titraje za ima sarambavi. Gabu waone sao zetuwa biyambi zahe masaramba. Hate namna wazinao harumwa ze konseri ne zetuwa rabu. Hate namna wajika zao harumwa mapengele yungu. Hato waka wanruwa ume walu wanruwa she wajiprezanteo. Ekifaranta harumwa ze rezo sosyo. Ya ukaya wawo. Wawo waka wanruwa ume ngu wanruwa she. Zendre ngozinu zisababisha nga mwambioni lewe inu. Emana na intervene wakati unu. Mwambiaoni. Wenji waho wakazi wa Komoro. Wanazija na wa Komoro wa mraze baki za hao. Ngo harmanti za hele bara la Afrika zinji. Wanazija na wa Komoro wao. Kwa tubuliwa wa ajiri nyumba. Ranzijuzi ujajana ujaleo. Eza sababisha hili. Komori ni masarambavi. Zenrongo hizo zija hasababu ya heze rezo sosio zini. Yauka haina sarambavi ya fanyanrongo wangu tularumwa ze rezo sosio. Ranzide mavaz, ranzide misindano, ranzide mizino, ranzide izo zonti pie kwa hundi izo wafanyao wa masarambavi. Abdillahi Wader tizone saraisi mzama ni wahe Senegali. Haonesa zentu zinu. We mru mbae ya rume Senegali ya ukaya. Lewo inu. Kijabidi ya Côte d'Ivoire. Nanti zindu wajisino tushubutini zivumbuwe. Zijeza jiri nyumba mwinti yatu. Nika wajanga rojuha. Narziye. Owandu wafanyo ze publicite ze video zinu. Armo ze rezo sosyo. Mahsusu Facebook na Twitter na TikTok. Namziye, ça suffit, c'est la fin des haricots. Ensi hatu nga mwiproche yo. Inuntia amani na maendeleo. Inuntia kislam. Leo mjihanti, mka hazihanyo mfilme masarambavi. Nga mjurejeza hata nemwelewe. Madume wanikuwa bunduki,
wajawa haya mabele wavayo magroto wala nanguwa nga mwato Facebook. Ba hize video zila mzitao Facebook nga mwambioni zirende hashiba nga zitambisha wana hatu wasoma obo nze wana hatu wasoma obo nze panuruzabao utaba Senegali wazi ya kwa tura jirisa nyumba. Eza sidi hindi kumuruma saramba. Yabwe beramu ya hatu ngedono kambati. Karapare sirikali. Waelewe ya ukaya le bango la Facebook izokweli ngilona atu ya kifaransa ngilona marunda sengilona obstacle yani inconvenient ya kikomori ngilona mashaka ngilona mashaka le bango linu ngalipua ukui yensi ya komori le bango la Facebook ngalipua ukui yensi ya komori ça suffit c'est la fin des haricots. Namkera dhimsi wa filme masaramba vyanu. Nimuatia wa rumaze rezo sosio. Namkera adhingari meyaoni. Allah, Allah. Enzi hatu nge porona imbu nge pula usheo. Enzi hatu nge porona imbu nge pula usheo. Nabandu muhano lewa inu nabanchu si uha. Na uferesheya. Kakabu wa mde yao. Bangabu wa mde yao na ode kina. Ustaz Said Muhammad Jibril ngoe ngaoneza hao za tu lazimu mitunuzo njeza hao zambani shawende wasababisha ze video zinu zindao na ubunguza wakazi kanamfusha ngolahani ena usikuhusha FC Kokombro tijindi na indini gozambo ngari hudungao gazanzo zifunguze shakartushinda wakaino wakati watakeo. Kwa chungu uwe njeza taar, sari tanabai nguwa warma shuhi wenda wakatu unu warma nsi ya komoro. Ani nguwa wengi rani abita ya komoro. Kunge ile suala lahe LGBT. Ikao LGBT, wanu wasawa jihanti, shawala tima isilamu, enuma kungumanyo. Shaika leo nsi ya komoro rambukarame konstitusyo ya hatu, artikli A, ya he konstitusyo ya komoro. Inuda ule ya ki silamu. Baingiunga sina sharia nusu shiunga umono Napoleon nusu she e constitution ya Komori article 1 si daula ya Kiislamu yende ya mwandro ya vidide drapo ya hatu na hymne national ungele weinu ngarjola hani ezitendwa zinu ikaonga bwa waremeo makoti kabwa publio ze video za hao kwa yanuma dume yani kwa bunduki. Shikawadu angalogo juungo na misindano, nusu warmongo watia uhareni, nusu magrotalo hata umu isu ungo na mabeli. Nize video za hongi zo jumu utambayi nruka ngani wakatu unu. Ze video za ho wanruwa nunga mwambioni wako mwori mtso usijua. Zisababisha wanazioni wasomo harumanti zinji harumwele bara la Afrika kwa tubuliwa wajiri nyumba. Hauka? Unma saramba. Umonzo njuze wakazu wa Komoro wa ilewe ya ukaya. Haina nrongozi jiro Facebook, TikTok. Wanzi nunga zangali wao, gazi juru wao, gazi wone hao. Ye Marekani. Ikao ngarjoka ranzido muhashuhi na majana chenda na mengumine na nsano 1945, fin de la Seconde Guerre Mondiale. Et qui Faransa, Staline, na Churchill, na Roosevelt, Walani, Nabo, Otsima Isilamu, Wende Marekani, Wende Mrusi, Wende Angleterre, Walani, Zitendwa Zinu, Wakatuwa Hemitume, Kaumulutu, Wende Hatangabo Sura ya Hawa, Wanruwanu. Namkerathi, Namkerathi, Mweleweka Sasuefi, Masarambavi wajinji yao harumaze rezo sosio. Mdejozo ngenilawe suja inu. Nguwa menyawo lepicha. Na hensi ya Komoro. Na nyimu watini yao shiuno. Nga mtangao. Haruma madanganyo yanu. Hata mbungu unuhama ya Komoro. Ngejosi ya wamnagu gugu. Ya Komoro ngejosi ya wamnagu gugu. Eka modu anzambali ye. Omendo unu. Ye Komoro ngejosi ya wamnagu gugu. Nekarsi wamnagu gugu karnoka mengoni mwizonsi kawada winunga zipepe yao.
abunge hali mzuri ni wainu ya madainu ikale woti ya ukulia hajiku sika wana ze video sika wana fundi jiburidu ya kaumenaso anruanu sheka leo wende hata ngwarongo wao harumwa media zika udungu harumwa ze rezo sosio na unika haki o anruanu karno kubati karno wabanafasi karno kubati yanu mabodi wana tekangu waono harumwenti ya hatu nuanza mruya lile wafeo teriko na sirizajini na makoshi na mihono mine nena indini shaundo utunda inde kwa umulutu ya baha hirende hama ustaarabu harumwensi yaatu shangarjo wananao karjo kanga wajuri jibu shakarnuwa banafasi kanga wanahatu kwa nujuo wanjie Facebooku kasi wanruwa babara lola razaya wanahatu kwa nujuo wanjie mweze Facebooku zinu wadona ze video zae masaramba vianu wesho matobi ambi wanahatu kwa nujuo wanreze bakiza uruwa weho buonze wambua kwa tuwa jiriswa nyumba ba komori nyima saramba lekal malulonga mparo sirkali aisazali handani utunde Facebook wanweke Facebook uke turifai garujo izia na TikTok Anduwa kera diwarensi, baba anu hina ya juwa hina usiku. Nguneso, mwendo nai iwaezi. Na banu, maendelo yao ntiti mpaka sirkali, wazungudu warambi ya le developpement social ne pa exclusivement a l'Etat. Waka wanduwa basa uwe maendeleo ya hiyonti. Timpaka daula, timpaka dola. Banu wewe usomo, bumana mkomori. Mwamba ufanya agronomi, agronomi nilo dima. Ndali ima mjini hanyu. Harumwaze Teresa huwa baba hao, wanuwazata hao. Lata ye parseli, bae mijingi yo minji. E mazambanga yo menji ulime. Uonese ostaarabu he agronomi. Mwamba ufanya peshi. Ndali owe, harumwa miji ya bahari. Lata ye vedeti, urume wanru. Mwamba ufanya turizmu. Kwa biashara e-commerce edanji harumeze biashara uhuze hata uwa swidi juwa uwa swidi ngabwe turismu matembezi eda ekaleonga u diplome ngo juwe ze duhason sipia ngo juwe mapengele ya hetare hiya komori ze medina na iso son sipia tuunga shirika bumana mkomori ufanye zina uonesa ustarabu notala mulo nuo Chasi doka ina usiku msoja mweze rezo zinu mweja mwere barizi. Ya ukaya zendrongonga zendo na hii. Wala wa Saidi Mohamed Cheikh. Raisi mzamani al-marhum. E zendo na hii hindi. Manukindo tukiru wana wakumori pia wasome. Waje wanjie harumwe daula. Kwanzi pia. Kino kiri. Ngabu wadea watu wana wazala sumani. Gabo watia foto juzi ya remwa nazali haka shini wala mba haka Faransa. Badi wei doktori. Zayon tu udafi mba misi wanzani wawo chelea. Shau somo utobibu. Sijua kama baba hao. Hatu wali Muhammadi. Hau henti wede utobibu wa mwondo wae. Yabweka leo humdungu mbaba horma msafara. Doktori ya seri. Yabuwa somo utobibu. Shengika usomo dima mbese utoka ngao ngawe sefaderi. Ngawamboka mwana helu kumanyo kire ke chef de l'état major badi hasomu jeishi nge commandant nge commandant arbe gendarmerie toy fanya se formation école de guerre ne yonti pi ngawe mwana mshe atake wao wajauka yange chef wa sekna anate ze decision zero haut Dakar ya nomewani Mohamed Moussa representant wa sekna Dakar chumkini shakangu joka wengine yo yani utaalamu wae zimba wazinu gabo wae bankie yaka Exim Bank Fatou wakumpara nulu Fatou shamlo mpara Fatou wae hafanya nungu za banki sha hajanjia mwe siyasa hahabile mashababi wenji harumawo hawahadaya kabanga nzwando nambeza kwete wenji hawahadaya wenji hawatia harumwezi banga po mawaziri Mahamengo mili, mahamengo miraru, na mahamengo
akubali. Shauhada yawe njino relifatu wa zelasu. Kaurengu wanzani waho, wati ya rumaze sektoru zontipia. Na wana ntiinu ketuta hawanzani. Ntiinu ketuta hawanzani. Ruferesha uka ya ranzi wakati wa rais Ahmed Abdallah Abdurrahman. Unamdrayemu ya mlazebwema. Ika hundi ya rengeste klali ya kumuru. Presidenti ke japaro rehabilitewa nurel fatu uja uiwaha uienjeza. Sha uanruwa tiyo harumwema vengeli yanu. Gabu uanruwa minyanya, gabu uanruwa nrabo. Nganzo tunde uanruwa, gabu uanruwa tawata ujulo mijini hao. Harumwema bavuya hao. Sha uya puwa mjini filani ngo mnome. Nsika tano minasweza mijina mabavu. Sa suffi, c'est la fin des haricots. Mwishi jimla wa esirka. Haka wendo unome. Baba hondo usinye. Anu karunju wa udo jaziza. Ganzo rambi daneze kweli. Hakaya. Resazala sumani habili emergence. Vanujo mwazuzili na mengo miraru. Sheke emergence ino kami mwanza nuwao. Tino mewa kamfanyozo na nzao. No. Maraya saya. Amjuda fiing leba vulangu na puwa bengi omru mwushingazija. Numakele, raisazali kartunda faida. Nezi inu. Ranzido mirseza taleo. Kawati pare, numakele, kawati maji, kawati mwenji. Raisazali. Utihadalo, anuandru walo armaze biru neze klimu, ne makatkati. Kardroheshe leziza, ujwe. Haina anomewa. Eka hatolo angari monona majumba na katikati. Ewa ndi halino nsi hatu de. Lotoka ya mru ya jia anomewa tajiri. Yeno anduza he. Bahi de halino. Bahi. Komsa. So komsa. Ganzo wafanywa audit. ORTC. Radio televizyo ya tuifa. Ulirujimla ORTC. Rihono na katikati ya nyumeni. Wala watu olo. Huwaha. Ukazensi. Ya he milano nsi yao. Zabarotu zikazao katimro waji. Narambiwa. Naranzori juwe. Naranzori juwe. Tindaye bahi. Shawenji. Narumensi. Nganzodo watunda raisa azali. Nungoti lotolo sinye dekre. Matasimi tana masifu. Zidekre zinu nga zijaziza wawenji. Nga zinomo wawenji. Kastajirisa wawenji. Ngono mbri ya kaulala harma nyuba za masanta. Hanumiwa konseye lewe nunga ya makatikati. Eli nuhali hunfuji. Na yaka uliwa 300 mili. Hakana mafura ya 150 mili. Katikati fao 20 milion. Ui hunrusanda hii. Non, ça suffit. Radio Ngazija. Manamjua mweze mbao za matanga zuranzi. Ibrahim Mohamed Ali Said Felix. Waikoni. Uja hunruda hola kanatele na zombo zinjikaziti. Ukanti mbanti huruwa. Kutu zamba. Zombo zihiba. Zambi. Rensero hunjema yao. Mrensi. Nsi hatu sasufi. Haina anomewa ngujo na katikate nswa vili. Ndi namna inu. Nsi hatu sodo tajiri sa wandu. Dura lfatu wazala sumani nga muparo. Wakulie lesu alalinu. Suala lahi masarambavi. Suala la mwando. Wakaya ramboka wede shushu wahi dawla. Gilo na mvu. Harumwa ze Facebook. Ze TikTok. Ze Twitter. Ze Instagram. Hatensi ya hatu lewe inu. Ze nti majirani. Si wano rasomada sina o. Wanu watoto wanualoa mweze nti izo warumao. Warusomada sina o. Warambi yao zijirio. Si mambia ni manu ka Senegali lewe inu. Raisi mzama ni wahi Senegali, Abdullahi Wad, hakaulani, ya Masarambavi, wa Cote d'Ivoire. Shawarumia metafore kumori itilo ayavo, hata metafori yo, yohambua personifikasyon. E personifikasyon yi wasudi ya ukaya, wana wakumori lewe inu kwa tuwa jirisi wa nyumba Senegali. He Masarambavi wahi misintano, ne mabele, ne magurontalo, walo jumotulu armazi rezo sosyo.
Nimtia or Hansing in the Mandu, you are a toy fella Congo. In the Mandu, you are a toy fella Congo. Nimtia or Zin. Need the Mandu, you are a toy fella Congo. Aizo, Garjunja or Jau, Harma, the Suala, Lamba Usu, a Mavumano, and you many one of them. Garjuo, your Katsi Haliban, a Mawaziri or Nomewa Jews. Or do change. Kabla ya hizi voti za janvier za hema depite. Garju wao, si watangazaji, si hazi hatu, rifukue, ritafiti, rishanishi. Shanguna jailie, uwajoka utolo, luandrabo, akagabu wakweli ngabu wandrabo. Nure lefatu wazala sumani, omzo wari wako utimu wangu, ninganzo wasulisha omzo. Ikanga watu subutu wambia ngarjo zamba. Ikanga rujenda hata daraja ripar senor berzongo. Kabati tabu. La liberté individuelle s'oppose à l'intérêt collectif. Wazungu duhamba. Nor berzongo we haka mtangazaji. Brûlé par le feu. Hatu lombu. Heplum ya hae ya kawiyanziha. Matamko ya hae. Donc le wino keno kiri. Jerdo jareba hawandu no jaziza wandu. Keno kiri. Ça suffit. C'est la fin des haricots. Keno kiri. Keno kiri. Nasi karnova nafas. Karnova nafas wandu wandu. Wajau balana kausa shaitwa si hundu fikra. Usu emudiru jimla wa SMPCF. Mudira jimla, manawe mru mzadi. Hazalwa faransa, somo faransa. Haribalidi ya ufaransa harumwensi imu. Ngejumo ufufu wa ima funksioneri wa ikomoro. Ngufufuo, nguremo. Gufufu e ma commerçant wa ekomor SMPCF na mrenzi bari yinu we yafanya siasa we mru shababi we jau na mrenzi ranzi de ma polisi uji ma fonctionnaire ma fundi ngwatsunguri parasi watangazaji vanunga drwa vumbwa na mdo vanuzi argument za hatu nazuja na example ezazidi ndri ngono mru halibo SMPCF harenge wapi hatari alikumeka chunikiwa ezazidi ndri SMPCF. Penalité na indini. Ekabongo mrenge ole ona maudu no shao. Kutotaka nwenda hazini. Kutohunda mbabi ya kakatweda hafanyasi. Eze kontra zila mwafanya. Mweze nde kuverne zepre. Zila kontra. Langizo na fasiri. Emudiru jimla wa SMPCF na tolo. Na isazali. Na somefaransa hata. Na KBFC na tijinda hubi. Na tolo. Hakangu tochongeza, ngabu wanu kwa jorenga majapawa, wende maore, watawezi aziza hao, zepreka zino uliwa. Kawati hata shito uliwa ba. Kali omu kazingu uliwa, katunda hata goroso wala pitusu. Garjunjia wajawa harumale suala lahi nchohuli. Anuaba nchohuli rende haji atahabu harumale nchi nuresaza. Karupa rao haji kuu, mwishimiwa. Narutuku zao, urufari yao mtuku. Hajiku, lewe mkazi mkomoro, katunda nsohole hala, rijoka, mrumiliki wana watano. Eka lewongu undro nsohole mpaka siyao bazari volo volo. Majana maili kilo, nzuwanira lzuizi raru junia, eka uliwono. Na hunu nardasi, akakarjovumbwa ubaonde wa mwandu. Wungu shemezo nardasi wamba harama sema emijarada pia kama ngami tayari ni kweli sansi mauda mjuda Vietnam au endi na renge toni ha toni mvua ya ntsoho lenge junior komoro emru ama nardasi alo tayari alo nema ya harama sema kartasi ngamlino hindi mumnike lisansi ranzi nurel fatwa za la sumanine waziri Mustafa wa hankiba mwasinyoka na bazazi ujojo wa komandenso hodi.
نرداسي ارجواو بايشا كجرامي يشان ارجواو يو كاونغي تاياري اندي يارنجي مفوا يانتوهولي يجيني كوموري يونفوا نمكونزي كجوانبي باسماتي هنجي زينزون تيبيا كنو كير كنو كيري Keno kiri. Wanuensi ya hatu inu. Ngiyo wakati wakasi watangazaji roshangirie. Buraisa zadi. Wakaka wazo tujua imamudiru jimla ni madirektori wa nrabo. Ni mawaziri wa ahongo hambia nrabo. Keno kiri. Karinga mwanzoli eleksyo legislatifu na hindi. Ni vandongo tivoti. Ye mkazi mkumori mwanzo ya lemba hindu ya kure. Liposho la mkazi mkumori kalchushinda. Lakingie maesha ya liyo lewe inu. Volo volo. Nga mdo tungeza sirlono anruwa shingarjudu ngu melahoni. Tia levano. Ngarjudu ngu atia levano. Ya ukalewe inu ngodo volo volo. Ralzuizi li. Sashi ya ralu kumekechu shinda ya jaya. Ya neneva. Lewe inu ngu hundro. Sardini, Raljana, yo halido kamengo Miranda. Mashaka. Emnaboti wa ziwa lewe inu ngeri aljano shirini. Wabu ziwa la mafrida. Dala lukuru hama mafrida. Jano shirini. Lolo kamengo minani na mengo Miranda. Runa mengo mingavi. Imanu mkazi mkumuri kutuko yeshije. Mruna na wana watan. Kilo yansole yankunzi majana maidi. Kilo yansano yotro amidi. Ehe. Ndi mbanzo hole. Ewe shereo. Ele gashi. Ye tomati. Hata ibiriti la likume. Nantano. Ngabonuso zora likume nantano ibiriti. Hata kilo ya mkuhu. Majana mararu ili adoka jana mengu mitano. Se la fin de zariko. Nsi ya hatu. Ngefufulo ngerumo mkasua. Watangaza jimkanti. Mbaanti hobonti. Hata umiso ngarjoso wa mnagugugu nuka nukiri. Garjo shemeza, eka garjo yewa na riewa, shanga sitayari ridafie mkazi mkomoru. Gasitayari ridafie mkazi mkomoru wakatungu. Si wandu razunguli harumema barayonti. Indenti watoka trami, insi ya komoru. Indenti tona katrami, eka trami wando ndo laukoko pareni, hazayo pareni, haliho pareni, hafanya pia ho pareni. Haba haa, ekamru hariho didahoni. Yabudi mana, ani, mwazune sukabo katramingo jao. Kutuvilo, hodi kutuvilo. Eza zidindri. Hapi ikilo anusu, mwanzu ya leno wana. Gemuhara ya ukaika hujangu dombohemba vijijo baki. Zinkazado kena mnaimu. Hata mpaka nda yao. Lisuala laka maalumu dokaya. Wanualoju mwopiblie masarambavi. Arumaze Facebook na ze rezo sosio. Gamsababishao. Kavu uziro. Gamsababishao ngavu uziro. Haruma ema barayabaki. Ema na mkomori katula hikiwa. Haruma nyumba. Haruma zenti izoho bonze. Hauka. Ngavu masarambavi uenji haruma nisi ya komori. Garlaniyo. Wanualoju ze video zino. Arumaze Facebook. Garlaniyo. Wanredi yao Sheikh Jibril, luba wundi ya tongeza, yendi ya ndi solani, garjo mdunga dingoni, yendi solani. Paka nda yavu ntosa, na salamu juhani, wangalizo tukufika ole weinu, mko wangali ya limatete komoro.